nikawajulisha kuhusiana na hukumu ya babu wa TikTok ambayo ni hukumu ya rufaa imetoka. Waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Dr. Damas Ndumbaro alikutana na jopo lake akiwemo naibu waziri Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA kwa pamoja wakajadili rufani ya kesi yake ya kumfungia miezi sita kisanii pamoja na fine ya milioni 3. Kwa hiyo akakata rufaa. Kwa hiyo jana rufaa imesikilizwa na hilo jopo na amefunguliwa. Yani hukumu imebadilika, badala ya kuwa miezi sita ya kifungo cha kutofanya sanaa na faini ya milioni 3, sasa faini imekuwa milioni 5. Ndio. Kwa hiyo ametakiwa pia kuomba msamaha hadharani na jana nimeona kupitia Instagram ametekeleza hilo na mambo mengine mengi, lakini tuko naye live hapa, bado yuko Dodoma kwa sababu hukumu ili au hilo shauri lilisikilizwa Dodoma na yeye akawa yuko pale. Kwa hiyo bado yuko hapo, hajarejea Dar es Salaam, na sisi tukasema tutaungana naye live kabisa akiwa hapo hapo Dodoma kwa sababu teknolojia inatuwezesha kufanya chochote kile tunachotaka kukifanya. Na kama unatushindwi na kitu, tunashindwaje sasa? Tunaanzaje kwa mfano? Tunaanzaje na tunashindwaje? Tunawakilisha na tunawakalisha pia. Kabisa. Jirani, tumekunjua jamvi na tuko hapa na mzee wa TikTok. Chechei, babu wa TikTok, mzee Kisauji. Chechei, mambo. Mambo poa, hali yako? Mimi naongoza kwa uzima hapa Dodoma. Kwa nini wewe ndio unaongoza kwa uzima hapo Dodoma? Afya za wengine sijui, mimi naiona kwangu iko ngangare. Majirani zako hujawasalimia leo? Maana sasa saa 6 mchana. Ah, sijatoka, nakula humo humo ndani, zote humo humo ndani. Na una mpango wa kutoka? Ah, labda nialikwe. Basi tunakualika. Ukitoka Dodoma karibu hapa 92.1 Crown FM. Asante sana, nisalimieni mkurugenzi tena mwanangu sana. Salamu zimefika hizo salamu. Jana tumesikia na tumeona kuhusiana na hukumu ya rufaa ambayo ilitoka na adhabu ikawa imebadilika, badala ya faini ya milioni 3 na kifungo cha miezi 6 sasa ni faini tu ya milioni 5 na wewe kutakiwa kuomba msamaha hadharani. Na jana nimeona video kwenye mitandao umefanya hivyo. Umeipokeaje hukumu yako babu wa TikTok? Nirudi nyuma kidogo, samani, kwanza niwapongeze. Sawa. Nilipigiwa simu na Crown Media kabla hata hukumu. Ndio, ni kweli. Okay, mlichokuwa mnataka kuniambia kabla ya kujua hukumu ni nini ni nini? Kwanza tuanze na hivyo. Tulikuwa tunataka tuzungumze na wewe tu, tuzungumze kuhusiana na maisha ya muziki kwa ujumla na maisha yako kwa ujumla. Wewe mtu mkubwa bwana, una mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Si tukitandika jamvi hapa kwenye jirani, huwa tunapiga story nyingi sana na jirani zetu. Na wewe ni jirani yetu namba moja. Likiwemo swala la wewe kuendelea kuishi nyumbani mpaka leo ukiwa na miaka 60. Okay, basi nilifupishe tu swala la maamuzi ya wizara. Kama mlivyoliona ndivyo nilivyo, mimi sina cha kuongeza. Kazi iendelee. Sawa. Unaamini kwa kipaji ulichojaliwa na namna ya uimbaji wako unaweza kufanya sanaa bila kuzidisha zile mbwembwe za hapa na pale na ukaendelea kutoboa? Shida iliyopo, mimi nafikiri ukweli au uwazi wao unaniponza sana. Ukweli na uwazi. Yes, kwa sababu ndio nilivyoumbwa, kwa sababu mimi CD yangu haina nafasi ya kuweka uongo mfano. Maana yangu ya kusema hivyo ni nini? Ushirikiano ndio utakapopeleka taifa na sanaa kwenda mbele. Ndio. Nimechunguza media nyingi, especially online medias. Ukipata skendo wako tayari sana kukufuata na kupost. Achukulia hukumu yangu ya mwanzo ile ya miezi 6 na faini milioni 3. Vyombo vingi sana viliposti, lakini nilipoomba radhi kipindi kile cha kwanza, hakuna, labda vyombo viwili tu ndio viliposti. Kwa hiyo wako tayari kueneza habari mbaya kuliko nzuri za kulea vipaji vilivyopo Tanzania. Naona? Ndio.
hata ukichunguza hii ya jana utakuta watu wengi wanashabidia mimi kuongezewa faini kuliko ile swala la kuomba radhi. Na kuna media nyingi sana na vipenda zinafanya vizuri, lakini nafikiri kama nyingi sana ziko kinafiki zaidi kuliko ukweli. Wanafanya unafiki zaidi kwa ajili ya kutafuta kwa kwa sababu kama mimi babu wa TikTok nilikuwa msanii miaka hiyo nyuma tangu kijana mpaka sasa hivi. Unaona kuna vyombo na viheshimu vya ndani na nje ya nchi. Lakini mimi sikupata umaarufu kupitia media, nimepata umaarufu kupitia platform ambazo ziko za kidunia. Kwa hiyo mtu anaposubutu kujaribu kuangusha nguvu ulizozifight, mtu hajui umetokea wapi, umepenya wapi, umetumia muda gani, akili gani, pesa ngapi. Lakini ili kukuza tu page yake au na YouTube yake, yuko tayari yeye kufanya chochote. Na mimi Watanzania pia waelewe tu kwamba kuimba niliamua mwenyewe, sijashawishiwa na mtu. Ndio. Na pia naweza nikaacha saa yote, ni hiari yangu. Umeona? Tusiposhirikiana vyombo vya habari na wasanii, positive na negative, hatutofika mahali popote zaidi ya kutafuta umbea wa mtu kuanguka. Ndio anashadidia zaidi. Mambo ya dunia hayo, wewe mtu mzima, babu wa TikTok, unajua dunia namna ambavyo inakwenda. Wakati mwingine kibinadamu wote tunasema unaweza ukafanya mambo mengi mazuri, lakini kosa moja ama jambo moja ambalo ukateleza kibinadamu, kwa sababu si hatujakamilika. Kwa hiyo makosa tunafanya, lile ndo litakuja kuzungumziwa na litafunika yale yote mazuri ambayo umeyafanya. Wanasema binadamu tunavyoishi. Ndio Mariam, na majirani na babu wa TikTok, ubaya unakwenda na lift. Na wema unakwenda kwa miguu. Umesikia mama? Na wanasema kufa usifiwe. Ishi ufanyweje? Ishi kufa wanasema usifiwe. Ukiishi huwezi kusifiwa Mariam. Hiyo misemo. Wajua watu wanasema usilolijua ni usiku wa kiza, au sio? Ndio. Sasa hayo hiyo mifano mnaonipa mimi babu wenu naangalia na jicho la tatu. Ndio. Kama tuajua kweli ni hivyo, kwa nini tusibadilike? Sasa kubadilika, wewe unajua bwana maisha yanavyokwenda, babu wa TikTok. Wewe mambo unayosema, unajua wewe umekula chumvi nyingi kuliko sisi. Umewahi kujionajua kuliko tulivyoliona sisi. Kwa hiyo mambo jinsi yanavyokwenda unajua. Lakini hapo hapo nikikazia hapo kabla hatujahama kwenye video zako nyingi, babu wa TikTok, mwishoni wewe unasema na siombi radhi. Hii imekuwa ni kawaida kwenye kila video yako, lakini mwisho wa siku umeomba radhi jana na video tumeziona. Sawa. Hii imekupa fundisho gani? Haya, sawa, vizuri sana. Mimi na mambo kama matatu nayafanya kwenye mitandao. Okay? Ndiyo. Msijisahaulishe kwamba babu hajawahi kuja na matusi kwenye mtandao. Babu ni msanii mkongwe wa zamani sana. Nilianza kuposti kazi zangu. Au sivyo? Ndiyo. Ehe. Jamii ndo ikaanza kunitukana kuona kwamba kwa nini mtu mzima kama huyu asiyorudi kwa Mola yuko mtandaoni. Kwani mtandao ni nini? Sasa ndio maana nasema bila ushirikiano wa vyombo vya habari na jamii kwa ujumla, hatutoweza kwenda popote. Kwa hiyo alioanza kunitukana kwa sababu data ninazo. Mimi ni mtu mzima, nimeanza kutumia mitandao tangu 97 niko Marekani. Ndio. Sasa mimi ndio maana watu wananishindwa kwa sababu technology naijua kabla haijaingia Tanzania. Wewe ulikuwa uko hatua moja mbele kuliko sisi. Ndio. Okay. Na sikubali kupitwa. Hata hii knowledge, angalia sasa hivi mtu mzima umeniambia fanya hivi, bonyeza hapa, fanya hivi. Si huyu hapa niko live. Tuko live. Bwana mtu mzima, umemzaa mwasisi gani wa nchi hii? Uachi babu kijana. Unaona bwana? Ndio. Bwana, tusiposhirikiana kwa kusema kweli tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Mimi ninacho msisitizo wangu tu ni kwamba jamii nayo pia ielimike. Isionekane tu kwamba msanii kioo cha jamii. Kuna misemo mingine inatakiwa ipitwe. Iachane nayo. Ilikuwa inadumu zamani, sio sasa hivi. Kama ipi hiyo ya kioo cha jamii au ipi? Unakuja kidogo kidogo. Ndio. Mpanda ngazi ushuka. Sasa hivi nani anakubali akishapata nani ashuke? Aliye juu ngoje chini. Sijui, yaani unajua kuna vitu tunatakiwa tuvisahau kutokana na technology zilivyo. Jamii itapewa fursa kubwa sana. Wasipokuwa jamii pia iwe kioo cha jamii.
jamii. Maana mimi wakati naanza sanaa sija kwenda mtaani nikaiharibu jamii. Jamii iliharibika, kuna mtu kaiharibu huko. Sasa ukiniambia mimi hapa au msanii au wasanii warekebishe, watakiwa jamii pia wawe kioo cha jamii wao wenyewe. Sio mtu binafsi ambaye sio msanii yuko huko mitaani anafanya anavyotaka. Umeona? Watoto wetu wanaviona vile. Mimi nataka niwe mfano kama msanii ambaye nimepewa hiyo nani, nimepewa hilo jukumu. Nitakuwa kioo cha jamii, lakini naiomba na jamii pia iwe kioo cha jamii vile vile. Sio akifanya mtu ambaye sio msanii asi, kwa sababu okay, mfano mimi nimefanya where imagine ndani ya posti ya kuomba radhi mtu anakuja kutukana tusi la nguo ya mama yako. Mambo ya mitandao, unajua akili zinatofautiana, na kuna wengine kwa sababu ya changamoto za hapa na pale za kimaisha huwa wanamalizia pia kwenye mitandao. Lakini sasa bado hujajibu swali langu. Mimi ndo nakuja pole pole. Sasa yule aliyotukana, mtandao ukiweza kumtrack yuko pale fulani hivi, si ndo tunaanza kurekebisha jamii. Ukimwachia yule, kuna mtoto wa mwingine anaona kumbe matusi ni kitu cha kawaida. Mimi natoa elimu kupitia utani, mastori ya babu naimba. Na watu wananiingilia inbox wananiambia babu afadhali tumepata msemaji kwa sababu sisi tushazoea mambo. Bwana ndio hivyo, muachie Mola. Swali lako ni kwa nini? Kwenye video zako nyingi mwishoni huwa unasema siombi radhi, lakini jana umeomba radhi hadharani baada ya hukumu kutoka na ukaomba radhi. Umejifunza nini? Ushakuelewa. Video zangu zile zinatoa elimu kupitia utani. Haizunguzii sala la mtu kuteleza duniani. Tatizo la Watanzania wengi, mimi nimesema natoa elimu kupitia utani. Mtu hajamaliza kukusikiliza umetoa elimu kiasi gani, anasikiza mwisho huku hajapata elimu. Kila mtu ana staili yake kurekebisha. Hata wewe ukizaa watoto watano, mmoja ukimtolea macho ndo anajua baba kakasirika. Mwingine ukimchapa, mwingine ukimignore. Sasa watoto wako aina nyingi. Haiwezekani yani watu wote duniani tuwe tuwaelimisha kwa njia moja. Umeona? Sasa mimi video yangu mara nyingi nawaelimisha watu, naambia usisikize mara moja kwa sababu ndani kuna elimu. Ule utani ninaofanya, hata hiyo sio miradi, ni utani ambao nataka ni impress watu. Mbona naojiwa na BBC London, DW naojiwa na nini na nini, mbona hawaji kucomment? Tena mle ndo na madarasa makubwa zaidi, wao shida ni umbea. Sasa mimi nina tekniki moja. Nikiojiwa hivi, papa video kama tatu, unaona kabisa hazina viewers. Wakishakuona tu uko studio, kuna viewers. Sasa mimi pale ndo ninapostia ujinga fali kata, waona ile zile za kule nyuma nazo zinakuwa. Hiyo pia ni teknolojia. Hata sipi kwa nini nawapa wajukuu wana faida na hapo. tupe faida. Na folder maalum kwenye simu yangu limeandikwa folder la maangamizi. Nikiongea vitu vya elimu kupitia medias, watu hao. Kwa hiyo anyway, end of the day bana, mimi nafikiri tuachie tu, maamuzi yameshapita, yamekwisha, umeona? Lakini umepewa wiki mbili za kulipa fine, utahitaji mashabiki labda wakuchangie kwenye hilo, make milioni 5 si hela ndogo. Babu. Baada hii nitaposti, mimi nina miradi mingi sana. Nafuga mbuzi, kuku, ng'ombe, bata, nini, yani nina mali za babangu zipo. Tuamana kabisa. Wewe uzee huo mali za babangu unazipigia mahesabu mpaka leo. Haki kweli. Sasa yeye kishatangulia mbele za haki, nimpe nani? Wewe una watoto babu wa TikTok? Saba. Watoto wako kwa ume wale, ngoja kwanza. Turudi nyuma. Kwa hiyo una watoto saba. niambie kuhusiana na maisha yako ya ndoa, una mke mmoja au? Ndoa yuhusiani na usanii wangu, yale ni maisha private. Nimekuuliza kuhusiana na watoto, umeniambia watoto saba, sasa ndo nataka kujua umetoka kwa mke mmoja? Hapana. Na wake zako unaishi nao hapo hapo nyumbani kwa babako? Niko single. Uko single? Yeah. Watoto wako wanaishi wapi? Watoto wangu wote wakubwa wanajitegemea, wengine wana magorofa huko Kimara, wengine hivyo, wengine wako Ulaya hivyo. Sasa wewe unakula mali za babako mpaka leo, watoto wenyewe wakija kutaka kutulia wakafika umri kama wako, watakula mali za nani? Na wewe utaki kutafuta za kwako, bado unakula za babu yao? Za babangu zimechanganyikana na za kwangu. Sisi tumebaki wachache sana duniani, watu wanaoachiwa mali zote nyingi zinakufa. Na wengi wanaoachiwa mali na baba zao zikafa, wale baba zao waliiba serikalini, waliiba wapi huko, ndio maana zinakufa. Lakini baba zetu wametafuta mali kihalali, tumeishi kifamilia.
maisha hayana formula moja kwamba dunia nzima tuishi hivi. Mtoto wa Bill Gates kajenga, mtoto wa Baharesa ajenge, afanye nini ya nini ya nyumba ajenge? Hakuna mambo ya kufanya mengine. Kwa hiyo wewe pia ukizungumzia familia yako, wewe ni mtoto ambaye umetoka kwenye familia ya kitajiri? Yes. Na mimi katika watoto 11 mimi ndo wa mwisho. Sasa wewe unategemea nini? Shida za last bonus. Shida za last. Ndio maana babu kijana hakui. Kwa hali last ya kawaida, kwa hali ya kawaida utaratibu wa mwanaume kufika kwenye umri fulani ambao ni wa kujitegemea na ana nguvu, hakutoka nyumbani akaoa akapata watoto pale nyumbani kwake, nyumbani kwao huwa haileti picha nzuri kwenye jamii. Na ndo maana mara nyingi huwa tunasema kijana akifika umri fulani, amemaliza shule, ameshapata taaluma yake, amepata kazi, yuko tayari kujitegemea, basi anatoka nyumbani ili akakutane na changamoto mpya na anze kujitegemea. We, hili swala la kuendelea kukaa nyumbani, uone kwamba kuna namna linakulemaza na kukufanya uwe mtu tofauti na hawa? Hata nikilema, hiyo ulizozungumza wewe, je, ni kanuni, ni katiba, ni taratibu za dini au ni maamuzi ya mtu binafsi? Wala hata si katiba. Sasa ni utaratibu wa kawaida wa kijamii. Sio utaratibu, hakuna, kila mtu ana utaratibu wake. Mbona kapotea ghafla babu? Aka? Eh? Au mimi nimekatika. Babu. Babu wa TikTok huyo, mzee Kisauji amezungumzia kuhusiana na hukumu yake ambayo imetoka siku ya jana pale, na ana wiki mbili za kulipa fine, hahitaji anasema mashabiki kumchangia. Yeye ana miradi mingi, kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo wiki mbili sio shida zake. Tumezungumza naye. Jamvi letu ndo hili hapa. Amina Mchezo yuko hapa pia, Ria Maali, Mariam Kitosi, Kinara Ndomie, DJ Chick pia yuko hapa. Endelea kucheza mshiko kwa simu yako sasa hivi popote pale ulipo. Wakati unaendelea na mambo mengine ni rahisi sana, kama vile ambavyo unachati na rafiki zako ama unaingia mtandaoni kuangalia taarifa za hapa na pale, ndivyo ambavyo unaweza ukashika simu yako na kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi. Bonyeza menu yako ya malipo, inategemea mtandao unaotumia. Inawezekana ni Vodacom ama ni Tigo, Airtel ama Halotel. Kwa hiyo ingia kwenye menu yako ya malipo, chagua lipa bili. Pale utaombwa namba ya kampuni, utaombwa lipa namba ama namba ya biashara. Lakini hiyo namba ni 551551. Kumbukumbu namba ni namba moja au neno mshiko. Kiasi ni shilingi 1,000. 1,000 tu. Buku tu. Ambayo wakati mwingine unanunulia maji. Haya maji hata tosha hata kunywa siku nzima ukaridhika. Lakini hii 1,000 inaweza ikakuzalishia 50,000 ambayo tunayo hapa kwenye saa ya kwanza. Inaweza ikakuingiza kwenye draw kubwa. Tuna zawadi nyingi kwa ajili yako. Kuna Crown Athlete 0 kilometer itatoka. Kuna pikipiki, kuna friji, kuna TV na zawadi nyingine kibao, pamoja na hela nyingine nyingi. Ukikosa kwenye jirani, kuna The Throne wanatoa hela. Kasri. Kasri la kikeke pale kuna mshiko umejaa. Kwenye Yoga Bonito, kwenye Crown Sports, kabisa, kuna hela za kutosha. Yani 92.1 Crown FM inanukia hela. Kwa hiyo rais wetu Alikiba amemwaga pesa kama upupu. Yani ni kuchukua na kuwashwa na kujikuna nazo tu. Ndio. Kuchukua? Kuchukua tu na kuwashwa na kujikuna nazo tu. Upupu. Hii 1,050 hatutaondoka nayo. Inaweza ikawa ni ya kwako. Kwa hiyo endelea kucheza tena kwa mpigo zaidi, ujiwekee nafasi ya kuondoka na mshiko. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.